Good words, popping blood. Oya, kwa mara nyingine tena, Juma Jux anamvuta Diamond hadi studioni chini ya ufundi wa S2Kids, zombi la mazombi. Bro, anakuletea another hit mazee, hii ni moto. Yani kama bado kuna unafuata ule upepo wa Enjoy, boss, itabidi upause, uingie kwa hii upepo wa Olulufemi, inajita Olulufemi. Jina la Nigeria hilo. Unajua saa hii Juma Jux anatembea na PC moja kali kutoka kule Nigeria, amemvuta hadi Bongo mase. So ni mahaba. So Enjoy ilikuwa about la mapenzi kukataa. Sasa jamaa wanasema wacha tu enjoy, mapenzi imekataa. This time round mapenzi yamekubali. Sasa jamaa wanasifia mapenzi. Unajua mapenzi kikataa unakubali, yakikubali unakubali pia. Diamond Platnumz anasirikishwa kwenye hii track na Juma Jux, ni moto bro, ni mahaba. Lakini venye mepigwa ile beat, ni kama wamechukua ile Enjoy kidogo ili watu waserebuke wakisherekea malavi lavi davi dao zao. Na unajua ndani ya Juma the Pinboy hatunaga option ingine ila kuichambua track venye medrop. Ni audio, tunangojia video na tunachangamuka na hii audio mara hiyo hiyo. Olulufemi kutoka kwa Juma Jux, anamsirikisha Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Producer ni S2Kids, zombi haujui zetu man. Bro, hii ni moto. Hayo mahaba msee. Yani naambia mtoto wa kike, always on my mind, kwa akili zangu, yani saa kila siku kila mara, yani unanifanya hadi sihemi. Na jamaa na hema hadi anaimba. Mambo gani mapenzi yanaweza kufanya useme vitu zingine zikui na ziko msee. Kicheki kwenye cover hii audio, Juma Jux kuna huyu PC kali kutoka kule Nigeria, anajiita Priska. Sijui ni Priska, sijui ni nini, anajiita Prisi kwa social media. So ndo hivyo msee, mistari ndo hizo zimeanza kudrop. Jamaa amesema mtu hakika yuko kwa akili yake all the time, anamfikiria kila mahali, akienda choo, akienda kuoga. Jamaa hata akilala anamfikiria mtoto wa kike msee, ajane na mwota. Jamaa dia hemi, lakini ana hema na imba, mambo gani msee? Yani mtoto akikinda anamliwaza msee jamaa. Yani huyu ndo anasema mtoto akika amemziba mpaka masikio ameshika hivi. Hakuna mtu atampumbaza mwambie kitu ya mtoto wa kike ni mbaya nini. Oya, hapa Juma Jux amesema hapana. Sasa nyinyi wenye kuchonga chonga kusema sema maneno kuleta leta. Oya, hizo uhuni zenu pelekeni kule. Juma Jux mtoto kwa hakika yani amesema hakuna mtu atampumbaza kwa sababu amemziba masikio. Mzasikia mteka maji wala wa. Oya, Waswahili simnisaidii na hizi methali zenu. Natamani na saa yangerudi nyuma, mimi na wewe, mimi na wewe, tungekana zamani. Oh no no. Jamaa anasema natamani masaa yangerudi nyuma ili mimi na wewe tungejuana nyuma sana. Hiyo ndio inakuaga mapenzi yakiwa matamu na yanaanza msee. Unatamani alikuwa wapi mpaka unarudi kwa ile wimbo ambao sukani unasema ulichelewa wapi. Kini mapenzi yakishaanza kuwa mbaya mbaya, unaanza kulia. Sasa huyu hata kwa nini nilikutana naye? Ambona nilikutana naye? Alitokaga wapi? Kwani alikuja kwa life yangu? Lakini yakiwa matamu mzee, unatamani time ingerudi nyuma, lakini time hairudigi nyuma mzee, inaendaga ikienda mende. Oh no, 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 no,
nishasikia sauti ya Diamond anakuja hapo nafasi yake uje bae. Oya. Najua hata wa Nigeria wanafurahia wakiona mtoto wao amewekwa kwa cover ya ngoma hivi. Wanaona hapa kuna love tu, mapenzi ndio hivyo. Yanafanya mtu anafanya vitu zingine crazy. Oya, Simba Loba, Simba Dangote anakuja na verse 2. You ready? Let's do this, man. Unapenda vile Diamond anaingia hiyo fasi yake, nikaanza nikumbusha tu enjoy. Hizi ngoma zilirekodiwa at the same time anakuwa kwaje. Yaani napenda si heavy. Eh? Sikiza Mondi mzee, na huyu jamaa unajua anadibishaka ngoma za wenzake vibaya sana. Sikiza. Sinini ni basi usinipigie nione natosha. Oya, Mondi bana, zizo zingine vitu zingine unasema siski man, tunarudia. Come on, kiko, basi usinipigie nione natosha. Kama nikikosa, basi usinikimbie, nionye tu inatosha. Simba la Masimba Dangote, usikiza. Ololuwe. Ameanza kuharibu sasa Mondi. Anasema wewe ndio barafu ya moyo. Yaani wewe ukiwa hapa moyo imetulia, hata kuhema sasa ni hema vizuri. Nataka tukukisi. Oya, hizo mabusu ni mingi kwa Simba man. Skiza babu. Ya Simba nini? Anataka kumkisi mwa mwa mwa. Ana miss love yake la la la. What is this? Unanifanya nini Lulu? Femi unafanya Simba nini? And I will love you. I will love you today. Tomorrow we'll be happy. My sorrow today. Tomorrow with one energy. We'll call you today. Oh, anasema I will love you today, tomorrow. Huh? Kuwe ni raha ama kuna maskasoro msee. And then anasema uwe mwananchi ama utopolo msee. Yani uwe ni fan wa Simba ama uwe ni fan wa Yanga msee. Oh man, I love this man. Kiza Diamond. Nilikwambia Diamond akiingia kwa track lazima achafue. Hiyo ni kawaida yake, tushazoea msee. Kuwe tuko happy ama kuna soro, lazima tuna tatizo za teko. Unajua hata raha iwe saa hii, lazima kutakuwa na matatizo kidogo kidogo zile. Kutakuwa na wivu wivu zitaingia ingia. Kutakuwa na wale wenye Juma Jux alisema amezibwa masikio, watakuja, lazima watapenetrate hizo nini. Lazima wawe msee. So mimi nakupenda tu kuwe kuzuri, kubaya. Wewe unashabikia Yanga ama Simba hivi? Oya, skiza Mondi man. Jimbo nimeimba ili tucheze mimi na wewe. Sawa, acha wa dance tu. Okay. Sikiza Mondi sasa. Juma Jux anasema hii wimbo ameimba acheze na mtoto kiko ili tu. Diamond anasema sasa wewe bonga la cheza tu.
ni Simba. Dope is dope, good is good, hot is hot. Kama kali ni kali, unaambiwa siku zote kama kitu ni kikali lazima utaikubali. Ololo, Femi, Jux na Diamondi, hii lazima I trend. Hii ni hit bro. Another best collab ya mwaka msi. Sijui kama wabongo washa votia enjoy kama best collab ama bado wanangojea. Oya wawase wa TMA. Best collab ni enjoy Diamond, Juma Jux last year. This year washa angusha ingine. So tunangoja kuvote next year. Kama bado mjadi mnapinga, shauri yenu man, we are done and we out of here. Boom!